Yara Moriaga Moriaga Rege He Kaimokera Tanatea Wishinia Mokera Tanesha Itania Tanokera Kaimoketa Tia Nedamotea Nedamutrago here Asandi Sana Adwaishiara de Mufa Getawega Naja Beno Eno Eno Neomreda Eno Eta Waruto Neeno Agatio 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 Neo Neo Gethurano giki turoka gicindano ni andu eri Jabe ni ugwitwo William Ruto na mundu wake Chacha Dawidi mwe mwena uriku inyui eh mwe mwena uriku morote mwe mwena uriku oyo ni oyo uciongi mutirenda ndata ciake kiama kiu muraigua kiretwo kiambathi na andu aria marakirehe mabangitwo ni mundu ucio wa Chacha Dawidi kugaya kura cia Jabe no nimugwitikira nimugwitikira nimugututhurira governor wa kiama kia UDA mubunge wa kiama kia UDA MCA wa kiama kia UDA senator wa kiama kia UDA muri andu a UDA kamuturaga Jubilee nimwathamire muri hama Jubilee ama hamujahama Sasa watu ya Jubilee wanasema ati wataitana kufukuza watu. Sasa wewe bibi alitoka zamani, ameolewa, ako na watoto wawili, ati unaita wazee kusema utafukuza yeye, si ni ujinga? Ndio tiorimo. Watu wangapi walihama Jubilee pamoja na sisi? Sasa hawa wanakutana kufukuza Jubilee unafukuza nani? Na kila mtu alihama. Kwetu Nyeri tumesimama na William Ruto. Hapa hebu umesimama na yeye? Nyinyi tulisimama mukapigia Mwai Kibaki na sisi tukampigia mukatushinda. Mukapigia Uhuru tukampigia mukatushinda. Mwaka huu haki ya Mungu kura William Ruto watu ya Nyeri tutashinda watu ya Embu. Eh? Hawezekani? Mutatushinda? Nimeona atoshinda? Nitaetekera. Gari tuwa muna adhime na mwekewega.